So we are having the body go keep push inasababisha extra distance y. So according to law of rotation, kwamba a body will displace weight ambayo ni sawa sawa na a body ambayo imeingia kwenye maji. So initially ilikuwa hivi, tumeipush imeongezeka a distance y. It means an extra volume due to y is what is displaced. Kwa weight of displaced fluid ni sawa sawa na mass ya hayo maji yaliyotoka times gravity. Okay. Mass ya hayo maji yaliyotoka ni sawa sawa na density times volume. Lakini volume gani? Ni volume ambayo ni sawa sawa na kali ka y kalikoongezeka kwa sababu ndio kamesababisha maji yatoke. Kwa ni area times the length y times g. Okay, times g ndio weight of fluid displaced. Okay, so this is what is causing the restoring force. So ni sawa sawa na mass times acceleration according to law ya Newton. So what is oscillating is the whole mass. So this time the density ay times g is equal to density times the volume, the whole volume sasa ya the body, because what is oscillating sawa na a times the whole length times acceleration. So density, sorry, this is g, density na density, area na area zina cancel. So unabaki na y g el ikija huku unabaki na a. Okay, just remember kwamba hii lazima iwe negative because the weight is acting oppositely to the restoring force. You are pushing the body chini, maji yanatoka nje. So displacement inaongezeka kwenda chini, maji yanatoka kwenda nje. So negative. Y ni displacement, g is a constant, length of the body does not change. So since g over l is a constant, then a is a proportional to negative y. Hence shown. Maelezo kidogo marefu, but basically this is what they mean.